hao jamaa kweli wana akili timamu. Tuko sawa. Tumekuja kuhubiri huyu Yesu na Yesu ndiye njia kweli na uzima. Na kama ungependa kumpokea huyu Yesu, ungependa kumkiri ndani ya moyoni mwao, ungependa kumkiri na kinywa chako, rudia haya ama kiri nyuma yangu tu. Wacha mahali popote ulipo, inamisha kichwa chako na tuombe. Kama upendi maombi ni sawa, wewe endelea na shughuli yako. Siku moja utakuja kutafuta ili maombi na utaipata. Lakini maombi ametutuma hapa Mwenyezi Mungu tukuletee bure, kwa sababu bure tumepewa, bure tunapeana. Mahali popote ulipo, inamisha kichwa chako na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa wakati kama huu ambao umeifanya. Kuna watu wengi walisema natamani kuiona kesho, lakini leo wako hospitalini, wengine wamekufa, wengine wako kwenye maajali, wengine wana madepression, wana mastress zinawaumiza. Lakini sisi umetupa fursa, tuna nguvu, tuna afya njema, ndio maana tumefika hapa kuhubiri neno lako. Hatutakuwa na aibu kuhubiri neno lako. Tumekuja na ujasiri. Tunaomba ukawaguze mioyo ya watu wote ambao wako sehemu hapa, wana boda boda, wachuuzi, watu wote wanauza na watu wote wananunua, wenye wamekuja wanapita, wenye taksi. Naomba Mungu kawabariki. Ungependa kumpokea huyu Yesu ndani ya maisha maishani mwako, kiri haya maneno nyuma yangu. Sema tu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakiri kwamba mimi ni mtenda dhambi, nakiri kwamba mimi ni mwenye kutenda dhambi, kwamba mimi nimekwisha tenda dhambi, nimeshatenda dhambi na nimepungukiwa na utukufu wako, nimepungukiwa na utukufu wako. Ee Mungu, naungama dhambi zangu, Mungu naungama dhambi zangu, unisamehe, unisamehe. Futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, kutoka kitabu cha hukumu. Andika jina langu, na andike jina langu katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka. Kuanzia leo, kuanzia leo nakiri, nakiri kwamba, kwamba Yesu, Yesu wewe, wewe ni Bwana, ni Bwana wa maisha yangu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo tumomba na kuamini. Amina. Sema amen malipopote ulipo. Amen. Amen. Bwana kubariki. Tunashukuru na Bwana wabariki sana. Tuna magospel trucks hapa, naomba kaka safi kaka Kate. Tuko na gospel trucks hapa, kama unataka kupokea moja, uende ukahubirie mwenzako nyumbani, ajue jinsi ya kukombolewa. Ni zaburi ya tuuzi, kwa sababu bure tulipewa, bure peana. Mungu akubariki. Masoma hilo neno. Mungu akubariki. Pokea moja. Naomba hiyo kasome tu ya. Tabariki. Ajue jinsi ya kukombolewa. Oh, sawa. Naomba ni neno la Mungu tu, usiogope mamaki. Asante sana dada. Mungu awabariki au sio? Pamoja tunapokuwa. Asante dada. Asante sana. Rembo, wazi wazi. Pokea kijikaratasi cha bure, nenda ukajisomee, mwambie wengine jinsi ya kukombolewa. Kupa hii jamani, unaweza kusoma. Asante sana, shukuru yani. Ni unaweza kusoma tu baadaye. Yeah. Ukihitaji zingine extra niambie, upatie wenzako nyumbani pia. Ja kaka. Yeah, asante sana. Unaweza ukatumie usome tu baadaye yani. Yeah. Eh kaka, naomba ukasome hii tu baadaye yani. Ni mambo ya Mungu tu. Sasa kasoma tu baadaye. Era stawagwa. Aira ira. Sasa kasoma baadaye Aira ira. Mungu awabariki na mkono wakati mzuri. Chukua hii.
usiogope. Gari? Akaka? Ah, ndio hiyo unaweza kusoma tu neno la Mungu tu yani. Eh, safi sana. Eh. Mzee? Mzee, wewe umeshapata? Ama umeilenga tu yende rosafi? Chapata. Asante kaka. Ah, asante. Shukuru sana. Ah, umeshapata. Ah, acha nikuongezee, unaweza ongezea. Jamaa eh. Ushadu? Oh, ah, sawa. Kuna